ndio hatuwezi ona, sisi tulinyimwa kuona mtu wetu na wananyima evidence. Kenye imemuua, wanasema ni raia ndio imemuua. Na raia anapiganga mtu mwabu, wapigangi mtu risasi. Tuataka kujua hii risasi limpigia wapi. Na walikuwa watatu. Na hao wengine ametoroka na amekufa aje. Alikufa aje, walikuwa watatu. Na mbona hao yeye amegongwa peke yake? Hao maskari wenye walikuwa wanatembea na yeye walikuwa wamechukua action gani? Kwa raia kama raia imemuua yao. Ndio apigwe na mawe. Ndio apigwe na mawe. Mbona wanamuua? Hii ni kama kesi. Amejitia pikipiki maraia ndo amemsaidia raia yenyewe anasema amemuua. Hao ndo amemsaidia kumleta hospitali. Maaskari wamempiga venye amemuua, wakajua hata pona na akatoroka. Na akamwacha. Wengine wako hapa ndani, wengine wako hapa ndani. Alipandishwa cheo jana. Hiyo ni grudge. Walienda happy jana wakasherekea wote na ni marafiki zake. Mbona amuue? Yeye ni Muislamu na tunajua sisi Waislamu haki yetu haitendekangi. Wa vijana wetu wengi sana na uliwa hapa. Pande OCS. Haya kesho kesho. Ngoja. OCS angesemea hapa hadi ni police station. Angechukuliwa hata oji hapa bila police station yao. Kwa nini anapatiana namba? Kwa nini anapatiana namba? Waislamu hawana haki, lakini sisi tunaamini Mwenyezi Mungu ako. Hata mwenye amekufa ako na roho ya mtu, hata yatolewe nje, mwenye alimuua ajitokeze hadi alale kwa kaburi 6 feet chini. Na uko nini? Akaniambia na polisi wenzake. Polisi wenzake aje walishika waizi, wanatembea ati mtoto mwingine mdogo 14 years ndio akaona. Mimi nikasema mtoto uko wapi? Nikakuja hapa, nikakuja kuangalia. Nikamwambia kuja Korogocho. Tukakuja hapa. Sasa vile tulikuja nikaona kweli amekufa. Sasa mimi sijui nini. Tukasikia tu ni tuliambia mwenye muua kwa hapa ndani. Na mimi mpaka sasa hii hakuna mwenye alionyesha. Sielewi. Na sijaona sheria yote na si polisi alitupigia. Yeye mwenyewe ndio ameita mtu wa boda akajipeleka huko sina sisi. Wa cheo ndio waliumua kwanza. Wewe pia ongea. Hii ni wengi. Si mimi peke yangu. Ndio. Hajaifanya kitu yote. Sababu tujui, ulizeni mwenye amempiga kichwa na hapo huko ndani. Niliona na macho yangu. Ile kitu niliona. Raia wanakimbia. Raia wanakimbia. Kuna mtu ameuawa. Unasikia? Wengine wanasema polisi tatu wamepita hapa sasa. Mara mwisho mmoja alikuja peke yake na mkipiga kwa najaraha mikubwa hapa ndani. Bila tuliona sina hakika. Bila tuliona tunatuhumu hiyo polisi. Lakini hawa wanasema ni waizi walifanya hizi wakagonga na mawe. Yule waizi waligonga na mawe kwa sababu hawa hawana bunduki. Ndio sisi tukachukua sheria. Lakini si hawa ndio waliua vile tuliona. Sikiza bana, nimekwambia mimi hata sijaani pale. Sijaingia kwa hospitali. Sijaangalia kijana mwenyewe na macho. Lakini sasa hii kwa kitanda mwenyewe angalia. Damu zimemjaa. Sio damu ya mawe, damu imetoka kwa kifua. Lakini nasikia ilipigwa risasi. We want justice. Sasa waizi wanapiga risasi mwenzako wa polisi na wewe unawaachilia waizi. Inaweza kuwa. Waizi walisi tatu. Mmoja alipigwa na waizi. Na risasi. Na wewe wawili kwa na bunduki. Unawacha. Hawa ndio wako hapa ndani. Wafanywa suspect. Sasa tumesema polisi ndio wameua. Sasa wanauanga watu wanasema wanatolewa kwa kazi wanapigwa transfer wanapelekwa kwingine. Wengi sana wameua vijana innocent hapa Korogocho. Wanapelekwa kwa transfer after 2 months washarudi Korogocho. Sasa sisi tunataka justice. Hakuko ndani.